Karibu Mnakaya TV. Namba tulifahamu ingekwisha tena kwa urahisi kabisa. Lakini aliwatikisa, alitikisa kiberiti, ikabidi moa aliingilie kati. Mauli baraka wakisenge ni kwa kishike tu kwamba kama Simba hatukuwa na mashaka kubabu. Mkataba tunafahamu kwa mkataba wa mwaka mmoja. Kama mtu anahitaji kuvunja mkataba, kipengele kiko wazi. Afanye nini avunje mkataba? Kama anahitaji kuuzwa, mkataba uko wazi. Nini kifanyike ili auzwe? Kama hakuna vitu hivyo viwili, basi hakuna mjadala, mtu aende kazini. So Simba tulisimamia hapo kwamba kama hakuna ofa, kama hauvunji mkataba, nenda kazini ukafanye kazi. Na kijana ni mwelewa na mapenzi na timu yake, ameenda kazini. Na ameshatua hapo Uturuki. Uturuki ataondoka kesho, kulikuwa na masuala ya tiketi yakimaliziwa hapa. Kwa hiyo ataondoka kesho akiambatana na Fabrice Luamba Ngoma. Kwa hiyo wana Simba wakae mkao wa kula. Ya wana Simba wakae mkao wa kula kwa sababu wewe sikia Chama anaondoka na Ngoma. Yaani hao ni mafundi wawili. Jana kamjiita Uturuki, imepokea mafundi wengine wanne. Dan Baleke, Temalon Fondo, Aubin Ramo, wote wamewasili jana pamoja na Onana. Maana yake ni kwamba kambi yetu imezidi kushamiri, mambo yanazidi kuwa matamu. Kwa hiyo mambo ni bam bam. Mambo yanazidi kupendeza. Mambo ni muda kuna mashine moja tutaishusha hiyo. Hiyo ndio itakuwa hatari ya kufunga kazi. Hiyo mashine gani? Ni goalkeeper. Maana kwenye eneo la goalkeeper panaonekana kule peupe baada ya Manula kuwa mgonjwa. Ya, tumesafiri na magoli kipa wawili, Ahmed Feruzi Teru ambaye tumemtoa under 20 yetu pamoja na Ali Sari. Kwa hiyo tupo katika dakika za mwisho, mawindo ya mwisho kabisa ya kumalizana na goli kipa mkubwa ambaye muda si mrefu na yeye ataelekea Uturuki kwa ajili ya pre-season. Ni nyanda la kueleweka au ni nyanda wasiwasi? Tengo natujua miongoni mwa timu ambazo huwa zina scout nzuri za magoli kipa ni Simba Sports Club. Wewe ni mkongwe, utakuwa shahidi wa hilo. Kina Faza wanapita hapo, kina Idifazi, wakina Mambo Sasa, wakina Mameja, wakina Kaseja, wakina Manula wenyewe, wote hao ni scout nzuri ya goalkeeping area ya Simba Sports Club. Kwa hiyo hatuwezi kufanya makosa vile vile. Nyanda ambaye tutamleta, sababu kwanza Simba tunaye AISHI MANULA, ni muhimu watu wakumbuke hilo. Kwa hiyo kipa ambaye anakuja anatakiwa kufanya vitu viwili. Kwanza awe na kiwango kuzidi AISHI MANULA ama awe sawa na AISHI MANULA. Kumleta kipa wa chini ya AISHI MANULA ni kujipotezea muda sisi wenyewe. Haya, huyo ni Ahmed Ally eh? Na msikilizaji Kalibu Mnakaya TV.